viewers, welcome to the program In Between Us, brought to you by Stewards Television, where we empower and transform lives for Christ. And today we are going to be discussing about TB, yani tuberculosis in the community. With me in studio, I have two beautiful ladies. On my left, we have Winnie, who is a public health officer. And on my right, we have Eunice, who is a TB champion. Let's start with you, Winnie. Tell us about yourself and what you do about TB. Thank you very much. As you've heard, I'm Winnie Chelagat. I'm a public health officer by profession. I work with an organization called Neighbors in Action under Amref Health Africa. We are doing TB interventions with the community, trying to bridge the gap between the disease and the people. So we are doing a lot of interventions trying to ensure that TB treatment and success is attained. Thank you. Thank you very much, Winnie. Eunice, tueleze majina yako kamili, kile unafanya na kuhusiana na hii topic ambayo tunadiscuss leo ambao ni TB. Thank you. Kwa majina naitwa Eunice Bidon. Mimi ni champion wa TB. Kusema champion kumaanisha kwamba mtu ambaye amepitia ugonjwa wa TB, ametibiwa, amepona. So mimi naelimisha watu wagonjwa na wenye si wagonjwa katika mashinani, kila mahali kuwaelezea kuhusu changamoto na how to prevent TB. Asante sana Eunice. Thank you. Maybe I'll go straight to you, Winnie. Tueleze about TB. What is TB? Okay, TB is an infectious disease. Nama ni ugonjwa ambaye tunambukizana. Inakosiwa na kidudu ama tunaita bacteria. It is a disease that invests in the lungs. Inakaa ndani ya mapavu ya binadamu. So, wakati unadevelop ugonjwa, unaanza kukua na symptoms kama kukohoa, unaanza kuwa na night sweats, unaanza kuwa na fever, joto kwa mwili, unaanza kuwa na kupungukiwa kupumua. Kwa hivyo ugonjwa huo wa TB unakuja wakati mtu mmoja ambaye yuko na TB anaweza kuambukiza mwingine. Nikikuambukiza unaanza kupata ile ugonjwa wa TB. So ideally TB is within us. It is just that we spread it from one person to another one, and you can only develop the disease wakati immunity yako imeteremka chini. Okay, yes. Asante sana. Eunice, umetuelezea kwamba wewe ni champion wa ugonjwa wa TB. Pengine utueleze vile ilianza, ulijua aje kwamba uko na ugonjwa wa TB. Tueleze vile ulianza ukajua baka ukatibiwa baka ukapona. TB, most probably TB, inaanza na kukohoa. Na si kila mtu ambaye kukohoa, ile kukohoa sana. Kama mimi sasa yangu nilikuwa different case. Nilikohoa basi kukohoa 1 week. Wanasemanga tukikohoa 1 week ndio unaenda kuangaliwa kama wanakupima, which is free. TB inakuanga free kupima. So mimi nilikohoa muda kidogo tu kama 3 days hivi, nasikia mapafu ni kama yananiuma. Nikaenda hospitali nika request daktari anaweza niangalia kama ninaweza kuwa na TB. Aliniuliza kwanza kama kwa nini namwambia, nimwambia nimekuwa nikiona kwa television na ninasikia TB ni airborne. So inaweza kuwa maybe nimepatana na mtu mwenye ako na TB, naomba tu anipime. Okay. Nilipimwa TB, yangu ilitoka negative ya kwanza. Nika request x-ray. Juu nilikuwa ninakohoa kabisa, ninasikia mapafu. Nikaenda x-ray, nikapigwa x-ray, kakaa 2 days ikatoka. Nikasomwa na daktari, kapelekwa. Nikapigiwa simu, nikaenda MTRH. Nikaambiwa, niko na TB. Hapo ndo nilianza kutibiwa. Nikaanza kumeza madawa, lakini kwanza yangu ilitoka TB ya kawaida. After 1 week nikastopisha hizo dawa, nikaambiwa niwache hizo dawa, nilikuwa na meza hizo za 6 months. Nikaambiwa nimeze, sasa niende more test, je next part. Nikaangaliwa, nikapatikana mimi MDR. MDR ni TB ile, ile tudukali ile sasa, ile sugu. Si ya bayi ya 6 months. Hiyo sugu ni kumaanisha, utaenda kwa matibabu for long period. Mimi nilienda 2 years, but nili succeed kwa sababu nilijipenda. TB once tu umejipenda, utaovercome. Lakini ukiassume, itakuwa. Kitu ya maana ni kwamba ujipende, ujikubali uko na TB. Pengine tutakuja hapo baadaye. Nilikuwa nataka kujua vile ulifanya ukajua uko na TB. Tutakuja hapo baadaye pengine kushawishi watu kwa vile wanaweza fanya. But before that, pengine Winnie, tell us, how do you execute your work? Like,
you're a community you do community interventions. Maybe you can tell us how you do your work in the community. Okay. First and foremost, we always want to start at the facility. Tunataka kwanza kwa hospitali. Kwa ukikuja kwa hospitali ili kupata matibabu, ikuwe ni ugonjwa yoyote ile, tupate nafasi ya kukuscreen for TB. Kukuscreen for TB, tunakuuliza maswali kama unakohoa, uko na joto, hiyo signs ambazo nilisema. Tukisha kuuliza hiyo signs zote, ikiwa kuna moja ambayo utasema kwa hiyo karibu maswali mane uko nayo, tunakurequest tukuchukulie kikohozi. Kikohozi yako tunachukua, tunaweza fanya test mbili. Tunaweza fanya yenye inaitwa AFB microscopy kuona kwa microscope ama tuende tufanye yenye inaitwa gene expert. Mgonjwa akikuja hivyo hospitali na endelee na services yake, kwa hapo tutakuwa tumeanza kuchunguza TB. Hapo hiyo ni kazi yetu ya kwanza. Once tumepata results kuonekana kuwa uko na TB ama una TB. So kama uko na TB tunaanza kukuanzisha kwa treatment. By this tunaanza kukumove sasa kwa department yenye tunaita TB clinic or chest department. So it is a journey. For a normal TB case, it's a journey for 6 months. We will be refilling your drugs after every 1 week. Ukisonga mbele baada ya miezi mbili, tunaanza kukupea dawa after 2 weeks. Katika hospitali, tukienda community, tuko na watu ambao tunawaita community of volunteers. Hawa ni watu ambao wamejitolea kwa community ili waweze kuelimisha watu. Hawana awalipwi, they are not on any salary. But they have just come out and they want to be champions in their community, looking at all health interventions. So these are the people we use. Once we have a patient mwenyako kwa community fulani, tuna link na community health volunteer mwenyako huko. So kwa hii journey ya huyu mgonjwa, atakuwa kuna mtu anamwangalia. Kwa nini niseme ni journey? Ni kwa sababu kukaa kwa dawa ya 6 months, it's not a joke. Sisi hata amoxil ya 5 days tunakata katikati. Yeah. Na tunaanza kusema nimepona. Mm-hmm. So you can imagine a daily medication, very big tablet, lazima umeze for the rest of your 6 months. So inahitaji kupata encouragement. Kuna other things yenye tunaangalia pia kwa community, which ni environmental issues. Huyu mgonjwa wa TB ambaye yuko naye kwa nyumba, kuna vitu lazima tuangalie. Mazingira yenye yako, nyumba yenye anaishi, how ventilated is the house? It should be well ventilated. Another thing, tunaenda kufanya what we call contact tracing. Contact tracing, I know most of us have had it kwa corona. Now we are aware about it. Mm. So contact tracing, we are following. Now that Winnie has the disease, could it be people who are around her, the household members, wanaweza kuwa wamepata hiyo ugonjwa, because it's an airborne. And one thing that can make you get exposed and get the disease is the time I spend with you. So this daily household member who is with me, anaweza kuwa amepata exposed. So this same community of volunteers wanatusaidia kufika kwa ile nyumba. Wanaenda kuwa screen the family members. If we have any child who is under 5, tunamleta, we give them special treatment. If we have any person who is above age, we also consider those one as high risk. So this is the work that this community health volunteer does. We facilitate them to do that work. Another thing they do is that wakati mgonjwa anaendelea na madawa, anaweza fika njiani apate changamoto, hawachane na dawa. Akiwachana na dawa, tuko pia na ule community health volunteer mwenye kwa hospitali, tukiona hajakuja tunamwambia jirani yako amewacha nini dawa, enda umwangalie. Atafika aone ni nini, inaweza kuwa ni pombe, inaweza kuwa ni chakula, inaweza kuwa ni shida zilizo nyumbani. So hizo vitu zote zina contribute kwa mtu kuacha dawa. So these people wako na hawa kwa community ili wa encourage so that they continue taking the medication. So basically that is the community aspect that we do. So connecting the community to the facility is what we really do. Okay. Yes. Asante sana Winnie. Yeah, that is a very detailed information about TB and I'm sure the viewers are learning a lot from it. Maybe nikirudi kwako Eunice, umesema uli request ukaenda ukafanywa hiyo x-ray na vile ulijua uko na hiyo TB, uliichukua aje? Ulijihurumia ama ukakasa ukasema kwa nini mimi nipate hiyo ugonjwa? Wewe uliichukua aje? Yani how did you take it? Kwanza nilijichukia. Mwesike kujichukia, niuliza Mungu, why me? Kitu ya kwanza sikunywa pombe. I mean, I just started kunywa pombe, wanashare cups.
mimi sishaikaa kwa mtu. Sasa nilikuwa nawaza siwezi kuwa niko na TB. Lakini the other hand nikasema sinapata tu watu, si wanyama. Lakini ni lazima tu nijikubali. Nilifeel kabisa hata nililia sana. Nilijiuliza maswali mengi but ninashukuru Mungu alifanya nikubali. Nilijikubali. Lakini hapo mwanzo unasema wakati ulitibiwa wewe mwenyewe ndio ulirequest ukaambia daktari upimwe TB. Hiyo inamaanisha haukuwa prepared kwa akili useme kama nitapata ni sawa ama yeah, of course behind your mind ulikuwa unajua nikipata ni sawa na sasa hivi unatuambia ulijichukia. Ile ulikuwa na request tu shingo pande juu umekunywa madawa pneumonia haiishi ile tu acha tu daktari ndajua tutaridu. Okay. Ilikuwa tu yani nijue tu ni nini inanisumbua lakini yani sikukua nimeamua lakini nitaka kujua ni nini ambayo ile curiosity curiosity. Okay. Na sasa baada ya kujua ukajichukia na ukakubali aje nini as in tell us hiyo process yenye ilikuchukua mpaka ukakubali kabisa niko na TB sasa naweza anza kumeza dawa ili uliongeleshwa na mtu ama mwenyewe ulijifanyia self counseling ukasema tu imekuja wacha nikubali ilikuwa aje kwako? Sikujiongelesha. Nilifanyia counseling kwanza kama na daktari. Waliniongelesha juu kwanza nikikaa kama niko nayo sina. Juu niuza daktari mara tatu. Inaweza kuwa mimi naweza pata TB na siku mimi nasikia ni watu ni wanashare vitu. Mimi siendagi video, sikunywi pombe, sivuti sigara, naweza pata aje TB. Sasa unajua mimi nilijua unapata kwa sigara, kwa pombe. Si eti kunaweza kwa matatu, sikupata mtu angeniambia kwa matatu. Ama kwa hoteli. Sasa okay. Unaona sikuwa na ile idea more about TB. Ilikuwa tu ni ya kupitia juju. Okay. Asante Eunice. So maybe niulize Winnie, uli connect aje na Eunice ama ni wewe ndio uli alichangia kwa kukusaidia kuweza kukubali kupata dawa ama tunaongelea watu tofauti? Alichangia sana pakubwa sana. In fact yeye alikuwa mwanzo na niongelesha kabisa. Mpaka akajua mpaka kwetu ile ni hata nikipotea atanitoa mpaka kwa nyumba. Alichangia pakubwa sana. Okay. Sawa sawa. So like Eunice venye amesema TB, kwanzia wakati unajua uko na TB, kuna kitu tunaita stigma. Stigma from people and stigma from you yourself, yourself stigmatized. Reason inakuwa because of information. Like umesikia amesema alifikiria ni watu wanakunywa pombe. So we have what we call myths and perceptions and norms that we think are surrounding TB. Tukinyamaza hivi watu wengi wakisikia uko na TB, kitu ya kwanza ni uko na HIV. Uko na unakunywa pombe. We want to put you into that category. TB is an airborne. It gets anybody. And the fact that it gets anybody, if you are somewhere, someone who interacts, kama wewe ni mtu unatangamana na watu, hiyo ugonjwa itatupata. Kitu tu ambayo iko tofauti ni jinsi nguvu yetu ya mwili inapigana nayo. Utapata wakati mwili yako imeteremka chini, ukipata infection kama malaria for example, itateremsha nguvu ya mwili yako. Kwa hivyo TB itafanya nini? Itaonekana. Ugonjwa kama HIV itateremsha immunity, nguvu ya mwili yako. So ugonjwa kama TB itaonekana. So kwanza tuseme ni kuwa anybody can get TB. So ukijua kuwa anybody can get TB, first of all you jiona like I am a cursed person. We also used to have myths in watu wanasema ni kwa kila fulani. I'm sure that you can see that hiyo. Wanasema hiyo kitu ilikuwa mahali fulani kwa nyumba fulani. The truth is, haiwezi kuwa a family or a genetic disease. It is only that if I have it and you are my family member, chances are high you will spread. I'll spread it to you because of the time I spend with you. But even at the workplace, kwa kazi, tunakaa na hawa. Tutaambukizana. So it is all about the people we stay with. Yeah. So wakati unajua uko nayo, kitu ya kwanza tunaambianga mtu ni ukubali. Alafu elewa ilikujaje. Gari, iko kwa gari. Iko kwa supermarket. Tunaenda supermarket. Iko kila mahali. Iko kwa hospitali yenye unaingianga ukitoka. So we can carry it anywhere. Then ukishajua hiyo ya pili, ni family wa kusupport. Okay. Yes. As long as unatangamana na watu, unaweza kupatana na hiyo ugonjwa. We will start with Eunice. Eunice, umetueleza baada ya kukubali na kuanza kumeza dawa, mkalink na Winnie, na ukakuwa champion.
So wewe ni unaenda kwa mtaani ukieleza watu kuhusu vile ugonjwa wa kuhusu ugonjwa wa TB. Hebu tueleze ni how is the response in the ground? Watu wameichukulia aje wakati unajaribu kuwaelezea? Wanaichukua aje? Wanakubali ama wanakataa? Tuambie pengine experience aje ambayo unapata pale kwa ground ukijaribu kuelezea watu kuhusu TB. Thank you. Kusema ukweli, watu ni tofauti. Kuna wale wanaelewa, kuna wale wanapuuza. So mimi kazi yangu kubwa ni kuja nikuelezee. Mimi naona una cough, especially niki kama cross mtu mwenye ana cough ama utakosa kujua mali kuna TB. Watu one patient ni one person ako na TB. Unaenda kwa hiyo compound, unajaribu na waeleza. Ukiona ni vigumu unaendea hizo nini za kupima mtu unampe atoe nini. So how watu yani, kuna mwenye kuna hizo mali. Kuna vitu za kupima ambayo unapatia watu wa jamii huwa napewa kwa hospitali na kina wini. Okay. Kuna mwenye anakubali kutoa, kuna mwingine hata sorry, anatoa ya mwingine anakudanganya ni yake. Sasa unaona ule mtu anakudanganya. Mm-hmm. Ni hali ni maisha yake yenyewe anafanya nini? Anaharibu. Okay. Sasa mtu kama unajaribu kumuongelesha mpaka afanye nini? Akubali. Akishakubali unampelekea akianza matibabu unamfuatilia mpaka amalize zile 6 months. Kwa sababu mtu akistop, unaona sasa ina kuwa tofauti. Sasa ile itatoka kwa ile ya 6 months ndio ile nyingine na hapo ndipo penye tutaki kabisa. Tunataka tu stopie ya 6 months. Akimaza 6 months ameza dawa zake anakuwa sawa. So sisi tunaenda ground tunawafundisha kuhusu TB. Unajua mwezi lazimisha mtu unamwambia tu na polite manner, akikubali fine. Okay. Yeah. Akitaka usaidizi tunasaidia. Kwa hivyo unakutana nao kama individual ama kama community, unawasanya mahali fulani unajaribu kuelezea kuhusu TB. Kitambo kabla ya corona tuko tunaenda kwa hospitali. Kuna mobilize watu kwa community, kwa baraza ya wazee na waongelesha. Lakini saa hii kuna changamoto juu ya corona. So tunaenda house to house with village elder. Okay. Hiyo ndio changamoto iliyoko kwa saa hii. Okay. Pengine twende kwa Kowini. How is the response on the ground when you're trying to sensitize the community about the TB? What kind of responses do you get there? So kitu ya maana kwanza ambayo tumegundua ni kwa watu hawajui kuhusu TB. Watu wanafikiria TB ilikuwa ugonjwa wa kitambo na iliisha. Hiyo ni first side. Alafu kuna wale ambao wanajua lakini hawajui a lot about TB. They are associating it some things, some other things which are not real to them. So that is the first response that we realized. So lakini kitu wa muhimu ambayo tumefanya ni kujaribu kufanya what we call advocacy and social mobilization. Kutumia hawa watu wa community, wazee wa mitaa, chiefs, kwa baraza, public health, wakizunguka as they do their own duties, wanajaribu kuambia community that this is TB. And the response I can tell you is good. Saizi, tuko na watu wengi ambao wamejulikana kuwa wako na TB. Na si ati kwamba hawakukua, lakini watu ndio wameanza kupata information kuwa kumbe hii ugonjwa iko na sisi. Na kumbe hii ugonjwa inatibika. Na kumbe hii ugonjwa hata kupimwa na kutiba ni free. So hiyo ni first information yenye imetuasisi. So saizi tukiongea, generally in Kenya we are having an increase. It's only that during this period ya corona imeanza kureduce because of stigma and fear. Lakini we have been having increase in cases. Cases ya TB imekuja juu. Kwa sababu now people are coming. People are coming out and they are speaking that I could be coughing, wacha nime nitafute nini, matibabu. Lakini I can tell you, we still have other factors that are affecting us, kama the religion aspects in the community. It's still a challenge, but still they are responding by accepting and knowing what is wrong and what is right, first of all, about TB disease. Well, thank you very much. Maybe we'll come to you, Eunice. Pengine utueleze. Ya, umesema umejaribu kuongelesha watu, wamejua kuhusu hiyo ugonjwa. Pengine utueleze changamoto ambayo pia. Najua lazima kila kitu iko na changamoto zake. Pengine pale kwa ground kuna changamoto unapatana nazo wakati unajaribu kuelezea watu. Ni changamoto zipi pengine unaweza kutuelezea ili tuweze kujua? Okay, asante. Changamoto zetu tunapitia ni nyingi sana. Especially kwa village. Unaenda kama slums, kuna slums mingi, si ndio? Ukienda kwa slums unaweza pata watu kwa bar. Unapata tu ile mgonjwa mwenye alipatikana kwa na TB. Tayari ameshaenda kwa ile bar. Ile bar ataenda atadirisha. Unajaribu kuelimisha pale watu. Unakaa ni kama
unaongea nonsense, yani anakuona ni kama haujui chenye unasema, but unajaribu kumwelezea zaidi, lakini hapati ile picture. Unatoka mahali kama hapo, unaenda sasa kwa ploti. Inabidi saa zingine unatembea na mzoa mitaji, unaweza enda kwa ploti unasikia na kama unaweza itwa hata mwizi, na wewe si mwizi. Unajua mnaweza enda distance na kwenye unaishi, ndio unazunguka all round. Unaenda ambao unasikia tu wewe ni mwizi, na wewe uko pale kuwafundisha kuhusu TB. Unaona? Lakini unajaribu your best, unawaongelesha kuhusu TB, unawaambia hata TB ni free, watu wanafanya nini, wanajitokeza, wanaenda wanapima TB. Okay. Back to you, Winnie. Tell us the some of the challenges that you've faced during your interventions in the community, and especially the informal sectors, the informal settlements, because I believe mostly you deal with the like slum areas. What are some of the challenges that you encounter during your work? So some of the challenges we are facing first is stigma, accepting. People have not yet accepted their status. Pengine hiyo stigma uiseme vizuri kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili watazamaji waweze kuipata. Kwa Kiswahili tunaita stigma, ile hali ya kutokubali, ya hali ya kutokubali. Yes. Enye imefika mpaka kwa family members. So wakati tuko na issue kama hiyo, hata support enye huyu mgonjwa anapata kwanza itakuwa chini. And when the support iko chini, chances are high hata huyu mgonjwa hatapona. Hiyo ni challenge ya kwanza kubwa ambayo tuna face. Challenge ya pili, kazi ambayo tunafanya nyingi inategemea na donors. They come and go. The very good interventions that we have today might not be there in the next 5 years. So at times we really want the government or the system to take up the place and do the interventions so that we have the continuity. Majo ugonjwa wa TB iko leo, we are hoping to finish it by 2035, but we are not sure if we will attain it unless we work now. So challenge of funding is also another issue. Another challenge we have is diversity. Hatuna kitu yenye tutasema we have an intervention that will work for a slum area that will work best also for a urban setup or a rural setup. This disease has proven to be very unique when it comes to spreading. Ukipata kwa slum areas, it is even hard to do a tracing. Because I am here today, tomorrow I'm in another village. The people I interact with ni tofauti. You go to a rural setup, it becomes also different. Lakini, I want to talk about the slum and people who are migrating. We will cover up to Baringo, Elgeyo Marakwet, and Uasin Gishu, the lower parts of Baringo and the slum areas. We start a patient on medication, lakini after a few days, atujue alimuwa kaenda wapi. Then that is when we develop what we call MDR. So kuna challenge ya following the patient because of the diversity ya wagonjwa. But allow me say that, to bridge this, let me give a direct intervention for this one. We always say, I wish the family members could work with. You know, you can move, but you can't move out of your family members. If hata wakati mgonjwa analeta hospitali akianzishwa dawa, tunamuuliza nani anaweza kuwa treatment supporter wako? Tunaweza kuwa na mtu familia mwenye ni close na wewe, so that if today we don't find you, tomorrow we go to her or him. Tumwambie we are looking for Winnie or Eunice, you see. So we want our family members to be part of the journey of their TB patients. It's your sister, it's your brother. So if we don't work with them now, be sure the infection will come back to us. Because for TB, if you don't treat it, it will still come and reinfect. And again, it might even become MDR. And the first people will get infected is you. So working with them is another very good intervention that we think will help us bridge the challenge. I don't know if I've covered all the challenges. Yeah, yeah. At least what you encounter. Yes. Eunice, hizo machangamoto ambayo umetueleza, unaona, najua saizi viewers, watazamaji wanatutazama, kuna mwingine ataguzwa, kuna serikali, kuna kila mtu, kuna donors. Wewe unaona, ukisaidiwa aje, unaweza ku cap those challenges. As in, how do you think your challenges yako inaweza kusaidiwa ili uweze kusaidia watu wengi kujua hali yao na pia kutibiwa na kupona hizo ugonjwa wa TB? Sorry. Inasema, umeongelea changamoto ambazo unakutana nazo. Na unaona jinsi gani unaweza kusaidiwa ili kuweza kusaidia wale watu ambao wameadhiriwa na hii ugonjwa, ama wale wanakataa kupimwa ili waweze kujitokeza na kupimwa na kusaidika. Okay. Changamoto ni nyingi. Kwanza, wanapesta hapa, tunatembea na mtu kama Winnie na Village Elder. Sometimes unaenda hata kwa Village Elder.
hata hataki, mara nakwambia ko busy. Unaona? Wewe ukienda pale kwa ground peke yako ni ngumu kwa sababu wale watu hujua wamekupangia nini. Kitu ya kwanza, umeingia maybe pale kuna mtu mgonjwa atakuwa affect. Unaona? Hata pende kupatia kuambukiza. Atakuambukiza yule mgonjwa. So mimi ningeomba serikali watusaidie, watu support, hata kutupeanga hata vile jelta, hata watu wa nyumba 10 tunaenda nao ama tu kama hawa tunatembea nao kwa ground, tukiambia wale watu jinsi ya kujizuia na TB, maana TB iko na iko kila mahali. Yeah. So serikali watusaidie, tukipata mtu kama huyo, tukipata kwanza defaulter, defaulter ni mtu ambaye ameacha dawa, tunamchukulia hatua ili iwe funzo kwa wale wengine waweze kukubali kufanya nini, kumeza zile dawa, cause hizi dawa ta ni free. Mm-hmm. Haikosti kitu. Mm-hmm. Unaona, hata mtu anaweza sema tena ni bei kali. Mm-hmm. Hakuna, kupimwa ni free, kupoa dawa ni free. Na vile umeongea nimekumbuka kitu. Umesema hizi madawa za TB mtu anafaa zimeze bila kukosa. Kuna kesi za watu pengine wamesahau pengine zile dawa, pengine wamesafiri. Nini inafanyika mtu akikosa kumeza dawa, na watu kama wanaweza saidiwa aje? Okay. Kwanza, jambo la kwanza, ukiwa mgonjwa wa TB kuna kadi watu nakupatia. A yellow card. Hiyo kadi inafaa kuwa part of your passport. Tuna request wagonjwa wafanye hivyo. Ukisafiri uende mahali popote, hata kama ni Mombasa, umetoka Eldoret tumeenda Mombasa, ufike Mombasa ukumbuke huko kubebana na dawa. Ile kadi utapeleka kwa any public hospital na utapewa dawa bila kulipishwa chochote. So kwanza hatutaki hata mtu awache dawa, lakini ikiwa umesahau, tuko na number of days at least tunaweza sema you can still rush and get the drug. But tuko na wale sasa ambao wanawacha kwa kupenda. Hiyo ni tofauti. Lakini sana sana wale ambao wanawacha na wamesahau wanaweza ipata kwa hospitali yoyote as long as wako na the yellow card. Oh, yes. Kwa facility yote ikiwa ya serikali, yes, ama private, hizo yes, dawa zinapewa bure. Unajua jambo kama hii ni mzuri watu wajue, na ni mzuri the public to know about it, because unajua mtu anaweza pata stress, pain, nitapata wapi pesa ya kununua dawa. It's good that they know that these TB drugs are free wherever. Na vile umesema hiyo yellow card ikuwe kama kitambulisho ya mtu. Mtu akitembea atembee nayo ili aweze kusaidika in case. Sangine tunasahau kwa kutokupenda. So ni muhimu at least watu wazingatie kutembea na hiyo vile mnasema. Asante sana. Hii ugonjwa kweli inaweza kusaidika kweli watu wakifuatilia vile mmesema. Na tunashukuru sana kwa mawaidha yenu, vile mmetueleza kuhusu ugonjwa huu. Na kidogo naona muda unatupa kisogo. Tukienda kumaliza, pengine Eunice, najua saizi kuna watu wanaangalia, kuna mwingine pengine ameogopa kupimwa, ama mtu amesikia amekohoa na hataki kufanya chochote. Wewe uko na ujumbe gani kwa public and to all viewers? Unamweleza nini mtu mwenye pengine ako na uoga? At least say, mwambie chochote cha kuweza kumpatia moyo ili asiogope na aweze kupata kusaidika. Okay, thank you. Mimi ningependa kuambia watazamaji, watu wajitokeze wapimwe TB. Usiogope TB. TB seti ni kurogwa, seti ni inheritance, ati unasemanga ati uko, haina uko. TB mtu yoyote anapata, watu wa volunteer waende kwa clinic, upimwe ni free, utapewa dawa, utameza mpaka umalize. Na kila mtu tutamaliza TB. Tunataka tumalize kabisa TB katika Kenya, iishe kabisa, ikwetu ni sasa ni story nyingine ati hakuna TB kabisa. Na tunajua tuta make it ikiwa mtu atajikubali aende apimwe na akubali kumeza dawa na mtu asi default dawa. Thank you. Asante sana Eunice. Hiyo ni mawaidha mzuri sana na natumai pia watu watajitokeza. As you wind up, Winnie, what message do you have for the public about TB? Okay, to all the viewers. TB is treatable. Ama tunasema TB inatiba. Kupimwa TB ni bure. Kutibiwa TB ni bure. Mgonjwa mmoja wa TB anaweza kuambukiza watu 15 kwa mwaka mmoja. Kama tunataka kumaliza TB leo, tutaanza kutibu huyo mmoja. Kwa hivyo ningependa kuambia watazamaji wenzangu kwa tutibu TB wakati tunaweza kuitibu wakati huu. Na tunataka kumaliza TB. Na kusafiri na mgonjwa wa TB ni njia moja ya kumaliza TB. Kwa hivyo tunapenda kwa encourage sana community kwa let us work with these patients. It's a long journey, inataka support,
inataka nutritional support, inataka kupendwa, tusafiri na wao ili tuweze kumaliza TB kwa pamoja. Asante sana. Thank you very much. Asanteni sana kwa muda wenu. Asanteni kwa kuelimisha. I believe the public have been educated about the TB. Na najua kuna wengi walikuwa wanaogopa na your message it has touched somebody and we really appreciate your support. Viewers, we have come to the end of the program. Thank you very much for watching. I've been your host, Emily Chepkuto. Until next time, God bless you. Bye.